ila ana ili dadi alisema mali yangu nimeachia huyu mtoto, ni yeye ulipanguza mavi. Ape mtu juu ya kupenda kwake. Lakini ikileta shida ajiachilie, asikesi na mtu, atajiitishia akiwa kwa kaburi. Mami akaniita, kaniambia wacha nikwambie, usioe huyo kijana, mkae naye hapa. Juu babako wewe unitokelezea usiku na ananicha. Lakini ukiwa hapa mimi niko na peace. Ngoja. Ati nani anafanya nini? Dadi huyu anamtokelezea na alikufa. Anamchapa. Lakini mimi nikiwa hapo anakuanga na amani. Ila kuanga ni hard cause. Amelitipitishia mengi lakini sijaimbeba. Lakini nakuanga uchungu kwa roho yangu. Sana. Na una misingi hiyo mapenzi ya mzazi? Na sijaipata, sijui kwa nini. Kifika hapo kwake nasikianga uchungu kwa roho yangu. Tuko family, how are you doing? Hello. My name is Kingori Wangeshi na hii ni episode ya My Story. Na leo tuko katika mtaa wa Kahawa West. Sasa sijui ni Kiambu ama ni Nairobi. Lakini leo tunakutana na msichana mmoja anaitwa Veronica Muthoni, ambaye story yake ya maisha yake yote ni kuhusu domestic violence ambayo amekuwa akipitia. Na ujue ni kubaya, hatutafanyia interview kwao, tutafanyia kwa neighbor. Njoo tusikize story ya Veronica. Vero? Yes. Mambo? Na mwenzako? Tumefika. Asante Vero kutukaribisha hapa mtaa. Na utatueleza kwa nini hatuko kwa nyumba yako ama kwenu. Tuko hapa hivi kwa, niwaambie ni kwa neighbor. Ni kwa neighbor Hapa kwa neighbor. Lakini introduce ndio wakujue. Okay, mimi naitwa Veronica Muthoni Njoroge. AKA Wamboko. Hiyo jina nilipewa na dad. Yenye siku kumuulizaga kwa nini alinipea. Wamboko. Kwa Kikuyu mboko ni sungura. Ni sungura. Ni sungura mjanja. Kitu kaa hiyo. Sasa story yako kuna pale niliona. Lakini nilipitia tu nikaona hii ni story mzito tunafaa kuizungumzia. Manake labda ni watu kadhaa wanapitia domestic violence sana. Na wewe hata I think wewe ni survivor wa domestic violence. Hebu tueleze. Okay, mimi nimezaliwa huku Kahawa West na wazazi wawili, Njoroge na Mukami. Na nilijipata kwa wao. Kulewa nimesomea Mahiga Primary School. Nilifika class 5 nikashindwa kuendelea na masomo sababu ya 1 2 3 kwetu hatujelewa, hatukuwa na shida. Dada alikuwa job na alikuwa anatufanyia shopping. Lakini mama alikuwa hana shughuli na sisi. Cause mimi nakumbukanga nikichukua unga yangu, mwenye ako mbele yangu ako na yake, huyo mwingine ako na yake, but kuna wenye walikuwa independent. Kuna kasichana kako hapa kanaitwa Mukami, pia ni mtoto wa sistangu, aliachwa na mamake na miezi 3. Hao walikuwa wadogo. So ni ile mtapika wa kule kwa na last born wetu. So nikashindwa, nikaona hii maisha imekuwa hard. Masomo unaenda uko na njaa, hakuna kitu nilikuwa nashika by the way kwa shule. Nikienda dress ya mine imepasuka juu nilikuanga mkubwa tu hivyo niko. Ninaombewa, teacher anaombea kwa watoto wengine, mimi nikaona siendelee na masomo. After hapo ndio nikaenda kwa sister in law, walikuwa wameachana na brother. Huko nikaanza nikiwa na 10 years. Nikaanza job, alikuwa anauza soko na alikuwa na katoi alitoka nako kwetu kijana. So nilikuwa nalea hako katoto kalikuwa kanaitwa Njoroge. Na nilikuwa na kawimbo nilikuwa nakaimbia kijana ni kijana hadi kakakuwa kabig kanajulikana kijana. Nikaendelea na maisha hapo 6 years. Tulikaa na huyo mama akiniangalia kama mtoto wake pia. Na nikimsaidia kazi ya soko na ya nyumba. After hapo ndio Charia akakuja. Akaniuliza habari nzuri. Alikuanga customer wangu. Nikajipata kwake, akaniita kwake kuenda huko. By the way niliendanga once na nika ball. Nasemanga hiyo sifichangi. Hakuingiza, aliguzisha,
na kumwaga na nikaget ball ya katoto kanaitwa Kevin Njoroge. Mlikuwa mnajaribu ama? I think mimi sijui sasa jimini nimeitwa na bado mimi ni mtoto, nilikuwa na 16 years hiyo time. Sasa ndio nikapata ball. Sasa tena huko juu nimekuwa mzigo kwa wao, nikabidi nitoke. Sasa kwa ile boma ya sister in law. Kurudi home nako nikafukuzwa. Nikaenda kanyumba kalikuwa kama tope, nilikuwa nakalipa 50 bob. Sasa ile 50 bob ilikuwa hard kuget. Hapo kutafuta chakula nikapewa kukula, ndio ka second born bado kakijana. Tena kurudi tena kutafuta chakula nikaget ka third born. Nilikuanga na nuksi. Nikuenda once na kupata mimba. Kuenda once na kupata mimba. Na obviously nikipata kale ka kwanza sikuwa nimeanzia hadi periods. So sikuwa najua kitu. Ndio hapo pilika nikaanza kutafuta tu vibarua twa nguo. Nikapatana na mama Maureen mwenye St Michael. Iko hapa Kahawa West. Mama Maureen, you salute her. St Michael Hospital. Ngakuwa sasa tunasaidiana na yeye, ananinunulia watoi food nini na kuni help sana. Mungu ambariki mahali yako kabisa. After hapo nimekuwa na mabeshte wenye wananishughulikia pia. Nikienda hivi kazi ya mtaa, dakika ya mwisho wa mtaa ikanilemea, nikapatana na beshte bado ni marehemu. Apumzike pema mapeponi Jemima. Akanionyesha rodi. Sasa ni Nairobi. Ni Kutega. Sasa pale Kutega mimi sikuwa na yeye wakiulizana pesa ngapi. Hiyo time sikujiuza. Sikuwa na hiyo time. Mimi nilikuwa naingia kwa floor najua kudance. Napatana na mtu amelewa. Kabla tuongee amelala. Mimi nabeba simu, nabeba pesa. Na wale wako wananijua nishawaiwabeba. Anisamehe. Hiyo time nilikuwa nashughulikia pia watoto wangu. Juu ya ile mashida mingi nimepitia. Lakini huko unaweka mchele? Hapana. Si hiyo time hakukuwa hiyo time ya mchele. Mchele imekuja kuvuma, nishatoka kwa hiyo shimo. Umetoka kwa industry. Sasa nikiwa huko kwa kanyumba ka 50 nikatolewa huko na brother. Akanipeleka nyumba ilikuanga hapo Kahawa West. Alikuwa na angalia nyumba huko. Wenye wanamjua alikuwa anaitwa Boy. Huyo brother akanipea nyumba. Nikaenda nikaishi pale. Tukakaka kakijana, lakini nirudishe nyuma kidogo. Nilikuwa bado kuku mimi sikuwa naziachilia za wenyewe kwa barabara juu watoto wangelala njaa. Hadi mbuzi. Juu dada alikuwa anachinja mbuzi, nilikuwa namwangalia tu venye anafanya. I think ndio aliniita ile jina. Juu nilikwambia sungura mjanja. Juu mbuzi nilikuwa nachinja yenyewe na hango ile hao. Tukienda tukisanya mahindi huko kwa shake, tukisiagisha unga, juu utapewa already nilipewa ya unga. Nilisiagisha na saa hiyo wa kukura kwa tumbo tena na unajui. Hizo ndizo zilikuwa ni mboga. Unawachemshia. Hadi saa hizi ukapika hiyo kuku hawezi kula ama mbuzi. Walikula. Wakachoka. Na hiyo ni mbuzi umepatana kwa barabara. Si ndio. Sasa utafanya nini? Na wewe mwenyewe ndio unachinja. Unatafuta kinyumba kenye kiko hakina watu. Inabidi ukishughulikia. Mabeste ndio ulikuwa unaambia fulani shika hapa na hapa. Tunararua. Okay, wewe ni sungura. Na ni survivor bado. Ni survivor. Sasa ndio hapo. Maisha tu si ni kustruggle. Mtoi akagonjeka nikiwa pale, brother alinipea hao. Nikaona yenyewe itabidi nimpeleke hosi. Tu hospitali huko kuangaliwa, nikatuma Kiambu. Ni Kiambu singeenda na mtoi. Aka kadogo kalikuanga na miezi hapo 8, 10. Nikasema acha nikuja kwa mama. Juu East and West is the best. True. Nikakuja nikapata mama, nikamwambia mama, Njoroge sikii poa. Kalikuwa kana susu damu. Wacha nimpeleke hosi nione ni aje. Na mimi nikamwachia mtoto niangalilie huyu na huyu. Si nikaenda hosi. Fika hosi nikaulizwa in case of anything admitiwa, nikamwambia zi. Sasa saa hizi unaelekea kwenda ward. Nikashindwa kai watoto wangu. Kaambia God ni sawa. Toi kumpewa bed nikamwacha amelala, nikachomoka Kiambu nikaambia. Nikasimama hapo singekosa rafiki ya dad. Juu dad alikuwa famous. Alikuwa anauza Moratina hapo Mukis. Hapo raunda ya Kahawa West sasa iko. Wenye wanamjua alikuwa anaitwa Wandungu. Dadi nikaona mwalimu rafiki yake sana, nikamwambia
enda uambie Wandungu mtoto wake mwenye alikuja Kiambu ameadmitiwa. Immediately alifika pale na akaelezea dad naye akaambia mom the following day morning alikuwa Kiambu. Amebeba mtoto huyu wa miezi. Akaniachia na akaniambia mimi siwezi kushughulikia mtoto. So hapo nikakaa na mtoi mgonjwa na huyu mwenye si mgonjwa. Hakuna mtu alikuwa anakaa. Mwezi kaisha. After mwezi brother mwenye alikuwa anaita haka katoto kadogo akakaa. Akaniambia na alikuwa anakunywa vizuri sana. Alikuwa mtu chamu. Akaniambia mimi jina langu alitagonjekea huku Hosi. Nikamwambia ni sawa. Ndiye akabeba mtoto akamletea sistangu. Sasa haka kenye si kagonjwa. Akachukua nikabaki na mgonjwa akamletea sistangu pia alikuwa anakunywa. So akaniambia mtoto nitamwangalia. Akaenda hakurudi tena sasa kwa Hosi. Wakakaa ndio sister huyu mwenye alikuwa anakunywa alikuwa anaacha mtoi kwa hao amemwekea food anafunga anaenda. So mtoi akikula anguke zile mapupu alipupu ile chakula anakula. Ikakuwa hard bado Hosi uko hakuna mtu anakuja. So daktari walikuwa wananiuliza una watu wenyu, mimi singewaambia niko na wao juu wenyewe. Ilikuwa ngumu juu hata mkoro ni huyo alimekuachia mtoto na hakuna mtu unaona. Mimi niliwaambia mimi sina watu wetu, nilijipata kwa street na mwenye ameleta huyu mtoi ni neighbor wangu. Na sasa ni brother yako. Ni mwenye ameleta alikuwa mama. Brother ni kuchukua Sasa ndio nikakaa wakaanza kudiscuss. Kuna madam hata yeye siwezi mkumbuka, Mungu tu ambariki mahali yako cause pia alikuwa ananiletea maziwa thermos mzima na ananiongeleshea sana juu nilikuwa nimeishukulia huko nini Kiambu. Nikakaa mwezi wa 3 ndio hiyo ikaingia. Wakadiscuss. Mtoto bado hajapona? Sasa tumbo imefura. Sasa damu ameacha kususu, tumbo imefura. Huko hakukuwa na scan hiyo time. 2 or 3 ndio nikapelekwa Kenyatta hospital. Ndio Kenyatta niende bill wakasaini. Nasemanga ni Mungu alilipa hiyo bill ya miezi 3 sio mtu. Nikapelekwa Kenyatta. Sister mwenye tulikuwa na yeye hiyo time kwa gari. Najua ni mzee pia yeye na muappreciate mali yako. Pia nasemanga kama wako watoto wao Mungu tu awe anawarinda mali wako. Siwezi sahau na kauzuri. Akanipea 50 bob. Ile 50 bob akaniuliza in case of anything ukaambi uende nyumbani huko Kenyatta hiyo time mtoto wa kutoka miaka 4 ulikuwa unamwacha peke yake unaenda kumuona. Na alikuwa na 5 years huyo mtoto wangu. In case of anything ukaambi uende utaenda aje? Nikamwambia mimi sina kitu. Aliniachianga 50 bob. Hiyo 50 bob ilikuwa kubwa hiyo time because nilikuwa nalipa 10 bob kutoka Kenyatta hadi Tao, 10 bob hadi huku West. Ile 50 akaenda tukabaki na Jeroge wangu. Kulikuanga nilitransferiwa kukiwa on Friday tukashinda Saturday nikaambia Kevin wacha nikuje niambie dad tumechenjiwa Hosi na unatakikana scanning ya 1500 at least kama watapata watanisaidia na kama hawana Mungu mwenye ametutoa Kiambu bado watakusaidia. Nikakaa nikakuta dad nikawasalimia nikamuuliza dadi habari nzuri akaniambia mko aje? Tuko poa tulichenjiwa niko sasa Kenyatta na kuna pesa inahitajika ya 1500 ya scan mtoto alifula tumbo. In case of anything kama mtapata mtanisaidia na ikikosekana pia yeye nilimjibu tu hivyo Mungu atanisaidia mwenye alilipa bili ya Kiambu. Ndio hapo tena dadi akaniambia ni sawa akanipea so 2. Nikasema before nirudi Kenyatta hebu niangalie watoto wangu venye wako sasa hawa niliacha. Kwetu kulikuwa na buzi mob sana. Sasa ndio first born wangu yule alipass. Kapili unaona kupe zenye uhang kwa mbuzi zilikuwa zimemuuma. So ni kwanza nikumtoa hakuwa naoshwa. Uchafu hadi ukafanya hivi itamwagika. Nikauliza God unatoka kwa pain unarudi kwa ile pain sasa iko wasi. Huo mwingine tena kuingia hiyo time sister hakuwa. Nikarudi nikiwa na stress pale Hosi.
kukiwa on Sunday, dadi alipeana ile 1,500 akapea brother mwenye alipewa. Mimi hapo siwezi rudisha, sijui niongee ama niseme nini. Yeye ni anajua na Mungu wake. Alikam hosi akisema ati alitutafuta wodi yote ya watoto akatukosa, akarudishia dad do. Kuna neighbor wa huku bado na ni aunti wa mbali, so akakam kumuona. Ndiye dadi alimwambia fulani yako hospitali, nasikia pia wako hospitali, shika hizi do umpeleke. Ndio nikaletewa ile 1,500. Ilikuwa Sunday, ile sitawahi sahau. On Monday, ilikuwa Sunday ya date 1 September hiyo 2-3. On Monday tukashinda, nikalipa, akaamkia kuskaniwa on Tuesday. On Tuesday mami nayo akaamkia kupita hadi kwa sister kutoka huku hadi Kawangware, akamwambia na Wambokuwa aliadmitiwa Kenyatta. Ile sister wakakuja na mama. Na immediately walikujanga sasa ikiwa on Wednesday. Na hiyo Wednesday mami akasema alikujanga home akasema huyu mtu hivi venye nimemwacha hata lala. Na ni ukweli hakulala. Ni kumaanisha aliaga. Juu kuskaniwa already alikaa nidimza akiwa mjinga, lakini hapana. Nikamuuliza ni nini? Hiyo Wednesday saa 3 za usiku. Ilikuanga date 3 ndiye aliaga. Sasa nikuamkia 5 kurudi na huko. Kaambia God unipe uvumilivu juu sina hata sijui nifanye nini, sijui mazishi nianzie wapi nimalizie wapi. Itabidi nikuwe tu mpole, nirudi pale ndio anisaidie wenye nitazika huyu mtoto. Kwa first kwenye nilipitia ni kwa sister. Akamwambia sister Njeri, nimekaa Kevin na yuko hai tena. Acha nipumzike nisifike home usiku. Nikakaa 7 nikafika ndio nikateremka huku. Teremka huku nilifikanga dadi akaniuliza nini? Leke nikafikiria anafikiria ni pesa nyingine nimekujia. Nikamwambia pana, Kevin na yuko tena. Akaingia kochoka gonga hapa, akarudi kaniambia nani uko aneajerire. Mama kwa aliniambia Kevin hata lala venye amemwacha, na ni kweli hajalala. Akachomoka akaniacha. Mbona unafikiria nini mama kwa alikuja hosi akasema hivyo? Mimi sijuange juu unajua vitu zingine hiyo time shida yenye umepitia hata hakuna time naweza fikiria hiyo time. Sasa saa hizi ndio nimekuwa nikiwa na stress. Akasema hii kitu acha niachilie sasa kwa kila mtu juu maybe kuna mtu anapitia more kuliko hii yangu, at least ajipe nguvu. Mama mzazi huyo ni mama aliyekuzaa? Yeye alinizaa. Jinsi unasikia nilimuulizaga kaa nikuletewa nilee, nikaambia nisimrudize tena, alinizalia kwa nyumba. Hivyo ni mtoto wake haswa? Na akakuja akasema mtoto wako hata lala na hakulala? Hakulala. Na ukweli akaaga. After hapo ndio matanga ikaanza, mazishi ikapangwa. Brother akakaa mwenye kunipea hao mwenye kuchukua katoto kale kanaitwa hosi kenye nililetewa na mama kakiwa na miezi 8 hapo. Juu I think hakuwa kamedungwa shindano ya 9 months. Akamuuliza dadi Njoroge anazikwa wapi? Akasema Rangata. Kamuuliza matanga ya kwanza kwa hii boma jina lako azikwe Rangata. Mimi hata nikikufa mswahili. Sasa sijui. Na yeye akasema yeye akakufa hata asiwahi ziko, na hiyo story kaisha akaenda. Mimi singeuliza swali juu sina watu wetu already washanikataa, pia mimi wakataa. Nani walikuwa wanapangia mazishi? Hiyo ni story ya dada na mama na familia yake. Mlikuwa na shamba? Shamba iko kubwa sana. Hata sio moja. Tueleze vizuri. Mamako amekuja hospitali. Akasema mtoto ataaga. Na akaaga. Alafu tena wakapanga mazishi. Lakini hatazikwa nyumbani. Na hakuzikwa. Mimi singekuwa na issues za kuuliza mtu mahali. Obviously ka hospital huku na watu wengi. Sasa ndio mto hii ikafika ni mazishi, tukaenda mazishi zile kaburi za raisi, ile mahali hata uwezi
rudi tena kujua ati alizikwa pale. Akazikwa na hiyo story kaisha. Hadi sasa ukienda unaweza jua ni wapi? Huwezi jua. Nimerudi huko mara mbili, hata kuna siku mtoto wangu ameniuliza, naweza tamani sasa huyu kalikuwa kadogo Mwangi. Naweza tamani kuona burial tu ya mtoto wetu, nikamwambia haiwezi patikana. Hiyo time sasa ilibidi nilie juu ameniuliza swali yenye si ni ngumu kwangu, ilikuwa ngumu kwangu. After hapo mtoi amezikwa, si nikakuja tena nikaanzia shughuli zangu. Nikarudi brother na yeye, si mtoi amekufa September 3 saa 3 za usiku. Hiyo September, November, October, November, December. Brother akauawa December 25 ndio tukamuona akiwa maiti hapo Kahawa West. Sasa mahali ilikuwa amenipea nimefukuzwa. Sasa niende ukahustle pale, nikaenda nikatafuta hao Kongo. Kuna brother mwingine pia akanipea do. Ananiambia hizi do enda uanzie job. Ninakumbukanga vizuri ilikuwa 10k. Nikaenda nikalend nyumba na nikabai vitu. Sasa ndio maisha ikakuwa ngumu tena. Sasa ni watoto wako wawili, ni uende ukahustle, ni uende uibe. Hakuna option nyingine unagojea juu hakuna mtu wengi utafuata. Hizo harakati bado za Thika Road ni Nairobi. Nikiwa home nakumbukanga kuna mama alinipatanga home akaniambia, wewe babako aligonjeka. Akamwambia mimi juju siku anakuja kwetu. Sasa nikuishi maisha yangu na watoto wangu na huko. Nikamwambia sijui. Kaniambia aligonjeka. Hapo hivi kulikuwa na mawe hapa home. Mawe za kujenga. So alikuwa anakalia mawe, dadi anaambia watu tutoto tu vijana, we kuja endo uninunulie mandazi. Ilikuwa inakatakatwa inawekwa supu ya mbosho. Sasa dadi anakula juu mamia hizi mpikia. Nikaona yenyewe hata kama alinifanyia mambo yenye sio mzuri ni babangu. Na yeye alituma nipatikane hii dunia. Ikabidi nikuje. Kukuja sasa ni kumwangalia. Na siwezi taka pia ajue anakula pesa za barabara. Juu pia yeye ataniraani. Na mimi sitaki ajue. Ilikuwa ngumu juu nyumba tena imefungwa pale. Kila kitu imeenda. Sasa umerudi kwenyu. Ninakumbukanga vizuri mimi nilikuwa na hang towel, nyumba zilikuwa za matope hapo hapa opposite sasa kwa nyumba yetu. Nilikuwa najifunga towel nikikuja usiku asijue nimetoka wapi. So matusi sasa ikafika ninaambiwa hadi nalalanga na babangu. Matusi nani alikuwa anakutusi? Ni mama. Na sasa hiyo mwenye unaambiwa unalala na yeye akona 90 years. Ikakuwa hadi nikaambia God yenyewe huyu dadi sitamuacha. Mimi nikufe ama yeye akufe, nimzike ama anizike. Juu siwezi muachilia venya ako alikuwa msika kabisa. So sisi tulikuwa tumechotwa, nimechotwa kila kitu. Nilikuwa natandika nguo zangu hapa kwa table yetu na tunajifunikia sheets shuka mbili. Mami na yeye anaakisha moto hapa. Na hiyo day alikuanga na hadi vitu zenye ni mbichi kabisa. Moshi ndio iingie. Chest yangu ikaleta shida hapo. Nikaanza kufunga nanga. Ninaambiwa nikienda hosi naambiwa ni asthmatic. Kinzi kwa ikubari ni asthmatic, nilikuwa nawaambia labda allergy. Sasa dadi tukakaa mwaka wa kwanza wa pili bado unamshughulikia na bado unafanya ile pale kwa barabara. Taenda wapi? Nilikuwa nakunywa chang'aa sana juu ya stress na bangi. Sasa ndio usifikirie unatusiwa, itabidi ukae umetei. Sasa nakumbukanga huyu mtoto wa sister yangu alikuwa ameolewa Junja, akakaa kutembea. Nikiwa chest ikaleta shida, nimelala, kulikuwa on Sunday. Akaambiwa na dadi, shika hii dawa uende uninunulie, na nunuli yangu ana Wambuku. Na usimuamshe juu unasikia kifo yake sio mzuri. Ndio mtoto wa sister yangu akamwambia, "Guka lazima mimi nimuite juu sijui ananunuanga wapi." Na akaniita. Nikaamka, nikamwambia twende West.
tukaenda West mahali tulikuwa mi Ubai. Nikapata huyo madam hajafungua. Tukaitwa na kijana tulikuwa neighbor yetu tukiwa kama yeye ingine mzee. Akaniambia acha mkambia kuja salimie bibi yangu. Tukaingia tukapikiwa chawi. Nakumbukanga kimkate tulipewa kwenda kukitoa kilikuwa mikononi mwangu kikachomoka. Stress zote zikaanguka. Tukachukua sina tukakunywa chai yetu na hiyo mkate na tukakuja. Nikiwa pale kwa mto nikaona mzee anatumana niitwe. Mkambi sasa watu wengi hawakuwa wamemuona hizo time akiwa Junja, sasa wanaongea na yeye. Mwambie acha niende. Asijui kwa nini naona kagu kali pumzika. Nikamuacha. Huyo mzee akaniambia twende home uone venye mimi nimeona. Nikamuuliza aje. Akaniambia hapana twende home. Kamwambia kaa dada amekufa. Mimi already hata nimemfungua juu ya ile mateso anapiti. Juu yenyewe ni mimi nilikuwa nafua hadi mapupu. Nilikuwa namshughulikia vizuri. Nakumbukanga vizuri venye nilifika nilipata dadi hayuko uhai tena. Nikamwambia ulikuwa umetutuma duka ndio uende safari. Salimia Kevin sasa ni kijana wangu. Nikakumbuka alikuwa ananiambia nikakufa leo hii. ID yangu ndio ile pale na kuna pesa ziko pale zitanifikisha mochari. Hizo zingine marafiki watachanga nizikwe. Hivyo dadi ndio tukafanya. Hapo ni kurudi nilikutanga mama ameshukisha koti zote za dad chini nikupora. Kamwambia acha kushinda ukipora. Jumi already dadi alikuwa ameniambia mahali dozi ziko nilikuwa nimezitoa. Si umesikia ngui umbwa amechukua pesa juu ni bwana yake. Mimi sikushughulika hiyo kitu. Nishazoea matusi yake. Kwanza umbwa kwetu ni salamu. Ni habari yako hii. Umbwa ndio welcome kwake. Sasa the time tumefika sister ndio huyo akakuja na gari wakabeba dad wakaenda mochari. Kumpeleka mochari wakiwa Ruisamu walikuwa wanaenda Chiromo. Ikakuwa pana KU ndio imefunguliwa ile ya wacha hii ya side. Wakampeleka KU wakakuja. Ikakuwa ni vuruga kwanza. Sasa ni kuvurugwa saa hiyo dadi ako mochari. Matusi sijui nini utatoka huku. Hiyo wakati nikaambia God hebu nipe uvumilivu at least nizike dad. Ikakuwa ni hivyo na hakuna mtu wako na shughuli na wewe. Marafiki zangu wakakuja tukachanga gari ndio hiyo wakachanga tukaingia kwa gari ya marafiki na mimi tukaenda KU already washachomoa mwili. Nikaona gari ya mwili ndio hiyo. Nikaambia marafiki nikaambia driver ile gari ikitupita mimi sijui ushago. Hivyo itabidi tukose kwenda mazishi. Na yakaenda mbio tukafuatana na gari hadi tukafika mazishi tukazika dad tukarudi. Kurudi sasa Ushago ni wapi saa hizo? Githunguri. Nyandoma. Ikakuwa hard. Nikafukuzwa sasa na dada na ndugu wangu wenye nimezaliwa na wao. Brothers na sisters wako. Brothers zangu na sisters zangu. Nikachukuliwa na rafiki Mama Jambi. I salute you. Mama Jambi akanilentia nyumba ya 1000. Kanipata already sasa mwili imeleta shida juu stress sasa umekuwa nazo baba amekufa umefukuzwa unaanzia wapi. Hiyo chest ikaleta shida sana. Nikaona yenyewe nafaa kukoroga dawa nipe watu hii na mimi nikunywe tutoke hii dunia. Huyo mama akakuja akaniambia nikamwambia Mama Jambi nilikuwa nakujanga nakwambia nipe job na unanipea kufua napata chakula ya kupea watoto wangu. Sasa hii siwezi fanya juu mimi sisikii poa. Akanichukua. Alipata tunatandika nguo na tunatandika resu. Akanipea mattress. Akanipeleka hosi na akanunulia watoto wangu chakula. Pia yeye tu namshukuru. Mungu tu ambariki mahali yako. Najua pia ataiona. Ndio sasa hapo nikapona, nikaanzia job kwa care hao. Nilikuwa naenda namfanyia kitu kidogo hivi ananisaidia. Alikuwa tu ananisaidia kwa hadi kijana wangu akiingia secondary school, wao ndio walishughulika. Kila kitu ilihitajika akienda Kirwara. Sasa tukuje hapa nyuma kidogo. Mkono mmezaliwa watu wangapi? Tumezaliwa 10. Na mimi ni second last born wa chini. Na brother na sisters bado hao wakubwa na hata wako na watoto wanatoshana na mimi. Na mimi sijai hawakuwa wananishughulikia kwa hiyo time dada amekufa nimesikia wao ndio
weka kikao wakanifukuza. Na nikachomoka. Na unafikiria walikufukuza kwa nini? Mbona hamsikizani na wao na pia Sasa unajua first ni yule mzazi mwenye alinizaa. Kama ni yao nimewaonyesha, itabidi tu kuwe na ile, ikakuwa hiyo kitu imetoka kwa mama. Juu si ati imetoka kwa mtu mwingine. Na sasa hebu tupe maisha ya hivi sasa kati yako na mama, mnaishi namna gani? Hivi sasa ni uchungu juu sasa umesikia hiyo time sasa si nimeenda, nimeolewa. Tena mahali nimeolewa nikapata naye familia pia, ile stress pia. Tupo juu nakumbukanga baba Dante. Yeye mwenyewe tumekaa na tulikuwa tunakaa vizuri sana cause hiyo time nikiwa barabara tuko na yeye mapenzi miaka 10. But the time tumeoana tulikaa miaka 2. Kuget ball alikujanga akaniambia, na ujue mimi ndio nikuoe, nilikuendea. Nikamuuliza wapi? Niliendanga sijui Thika. Nikamuuliza na ulipewa nini? Nilipewa maji, nilale na wewe usoi niacha. Nikamwambia mbona huku trust God na tumekuwa mapenzi? Akaniambia hapana. Nilikuwa naona utakuja kunihepa. Si ndio sasa nikazaa Katoi. I salute babake bado hata kama ako kwa kaburi, rest in peace. Huo mzee alikujanga, nilizaa mtoi 12 usiku 2015. Akakuja akaniambia ni Daniel. Nikamwambia ni Daniel. Ako na shida hapana? Uko na shida hapana? Hebu tuombe. Akaombea mtoi. Akaamkia kwenda kuomba ruhusa ndio akujie mtoto. Marafiki zangu wengi sana, niko na marafiki wengi huku West. Mmoja ni marehemu, rest in peace, Mama Chris. Huyo mama akakuja na gari yake Noah, akanichukua juu kahawa hatukuwa tunalipa, ilikuwa ni free, akanirudisha home. Kukaa nikiwa na miezi kadhaa, mzee akaanza pia makelele. Huyo mzee wangu sasa matusi nini. Ikabidi akaona sitoki, juu babake ananiambia nisitoke. Akaniambia enda ukaamshe babako kwa kaburi akupe mahali. Ndio mama akakuja huko. Na hajakuja, amekuja juu home sasa kumekuwa wasi na anajua laana iliachwa, amekuja kunifuata. Aniambia nimekuja nataka turudi home, kuna vitu nataka usaini. Nikamuuliza nini? Na mimi shamba ni zako. Laana gani? Brought laana iko juu aliambiwa mali ya dada siwai guza. Ama hiyo ndio inafanya hapana. Ingekuwa ndio inafanya si wamelinyima kaburi na babari kwa uhai. Yes. Si ingekuwa inafanya hange niletea mtoi husi na hiyo time babari kwa uhai. Lakini sasa hii mambo imekuja hadi imefika hapo sasa. Sasa hiyo hebu tueleze hiyo laana ilikuwa inasema namna gani? Hii laana dadia alisema mali yangu nimeachia huyu mtoto. Ni yeye ulipanguza mavi. Ape mtu juu ya kupenda kwake. Lakini ikileta shida ajiachilia, si kesi na mtu, atajiitishia akiwa kwa kaburi. Na kaita mami jina yake Mukami. Nini ulitoka nayo kwa baba yako ukakuja nayo hapa? Ile siku utaguza chenye nimetafuta na hii mikono utamwagika kama mkojo. Na dadi akakojoa mahali nimejengea vijana wangu hapo home. Dadi kukojoa ndio akasema watoto wako wananizunguka hivi, ndio wakuje wachukue hii mali. Kuna mtu atajaribu kuikimbisha, anapata hata iguza. Na ikakuwa ni hivyo. Sasa si mimi nimeolewa na huko. Nimetoka nimefukuzwa, nilifukuzangwa nikaenda na nikaolewa. Na huko tena kumeleta shida. Nikaona yenyewe sitaweza kulent, niko na katoto kadogo. Niko nao wako shule, acha nirudi huko. Kakuja nikachukua karumu kamoja kalikuanga hapa mwisho. Kalikuwa kamebomolewa nikarudisha na mabati. Baadaye alikuwa ajengewe na watoto wake, wakabomoa hiyo side. Nikarudisha na mabati, na nikanunuliwa miti na marafiki, nikajenga. Nikakaa hapo. After kukaa, baba Dante alinifuata. Kunifuata akaambia mami, nataka kukujia Muthoni, utatubariki. Kamwambia mimi sina shida. Akikubali. Akamwambia nimeenda kuchukua wazee. So baba Dante akaenda. Hata hakuwa amefika nje ya gate. Mami akaniita. Kaniambia wacha nikwambie. Usiuoe huyo kijana mkae naye hapa. Juu babako yeye unitokelezea usiku na ananicha. Lakini ukiwa hapa mimi niko na peace. Ngoja. Ati nani anafanya nini?
dadi huwa anamtokelezea na alikufa. Anamchapa. Lakini mimi nikiwa hapo anakuanga na amani. Kuna vita iko. Sister amekuja juzi, ametoka kwa bwanake, akamwambia ishi hiyo nyumba. Hiyo ya kwanza hiyo nilikuanga. Uweze kulea watoto juu umeachana na mzee. Sister kukaka, mimi nakumbukanga akiniambia nimkomeshe pesa ya kupeleka watoto shule. Nikamwambia sina. After hapo mimi nikiwa huko na marafiki zangu kwa barabara juu sizoeangi kushinda huko. Taruka. Ndio huyo mtoto wake akona 16 years sahi. Akauliza haka kijana kangu kakona 7 years. Wakicheza sijui ni mawe, mimi sijui kama nimwagiliwa maji, si kujua juu mimi mtoi alikuja akilia, ameambiwa wewe kwenda huko umboi, wacha hivyo mamako anajifanyanga, nitakutandika. Nikakuja akanielezea, nikamwambia wewe mimi hakuna mtu nimeajili hapa aniangalilie mtoi, so kama mtoto wangu amekukosea kuja unielezee, nitamuonya. Dakika kidogo niliona sister amekaa na katakata, nilikuwa na katakata cabbage. Wewe nini unauliza mtoto wangu? So ikakuwa ni kitu alikuwa ameplan juu chupa. Kijana wangu ananiambianga iliekangwa hapo kitambo sana nyuma katikati ya choo na mabati yetu. Ndio chupa ikakuja imezunguka ikanigonga. After ndio chupa ikuja nigonge, already nimevamiwa na mama na sister na watoto wake. Ndio hiyo mimi chupa ndio hiyo ikazunguka hii ya pombe hii inaitangwa mzinga. Ili bounce, niko na hiyo video. Ili bounce ya kwa kichwa, nilikuanga na dread refu. Mwenye alikuwa ananisaidia bado ni mtoto wa sistangu. Hiyo video anasema mudakia muachilie, na mama anasema ekiora go humbwa wewe. Hiyo sasa video iko hapo niuliwe. So God nimsoju ananipenda pia. Amekuwa akitembea na mimi kila wakati juu. Chupa ndizo nilienda nikavurutwa Kahawa Hospital. After hapo nikaenda Mathare nikapigwa picha ya kichwa, ndio chupa ziangaliwe kazi iliingia ndani ya kichwa. Bahati nzuri zilikuwa tu zimepasua ngozi, hazikuingia ndani. After hapo nikaripoti, nikachukua P3. Na I thanks God. Kwa hivyo mwenye anapitia jipe nguvu juu. Mwingine sister yako mbele yangu alikuja akasema hii nyumba nitachoma. After hapo sahi yenye anapitia pia yeye anajua kuna Mungu juu mbinguni ulizia watu wake. Alikuwa achome nyumba yako. Tueleze ama ueleze mtazamaji kwa nini tunafanyia interview hapa na hapa ni wapi? Huku nilikuwa na ibaya yetu. Kwetu ni huku mbele na tunafanyia interview hapa cause tukafanyia home itakuwa matusi mbaya sana na itakuwa nikaa vita. Na sasa mbona umeamua kukaa hapa nyumbani? Yes, naelewa ni nyumbani, lakini bado kuna hiyo domestic violence bado imekufuata na unapambana nayo kila siku. Sasa ndio hiyo nimefika mwisho. Ombi langu ni kutoka sasa. Mimi nikatoka. Ndashukuru Mungu. Juu unasikianga the time umechoka ndio God anakuanga karibu. Sasa unaona kuna kitu ulikuwa umetuambia hapo awali kidogo. Ati mzee alisema uachilie ndio nataka kuachilia sasa. Nataka ajitishie sasa akiwa kwa kaburi cause the time naendelea hata kukalisha hata mama mwenye ati anakutwa na yeye ni yeye sasa ananivamisha kwa watoto wake. So nimefika mahali nimechoka. Sasa saa hii amefika mahali ananiita mchawi. Juu amekosa kunikosanisha na watoto wangu. Pole. Maisha ni magumu sana. Ni tuseme ungetaka kutoka hapa uende ukakodisha nyumba ama? Mimi hata mtu akaniambia nitakubaia kashamba ka ploti ndiko akakuja ukae. Juu yenyewe client ni stress. Na bado miaka yangu inasonga. Ndashukuru juu mimi ombi langu ni kutoka tu sasa niende mahali. Hata watoto wangu wakitoka mahali wametoka wanakuja kuniona. Tunakaa na furaha. Cause huku hakunanga furaha. The time liko home unaonanga kuna wenye wanaitwa wanapewa kuku wachinje.
na nyinyi mnabaki pale. Lakini God naye hajainiachilia cause niko na marafiki hata sometimes waambii uko na shida unastukianga Muthoni na weko kujia kuku iko fulani pea watoto wako. So tena ukipika ni shida, yeye uenda hadi kwa dustbin kuangalia chenye umepika na kutusi nayo. So it's pain. Na ni mamako mzazi? Ni mzazi. Na wewe sasa hayo ni yale yanakufanyia. Wewe feelings zako ama emotions zako towards yeye ni gani? Mi feelings zangu maybe hata yeye the time unajua dadi akininyima kaburi hakufikiria nitakuja kumwangalia. Hata yeye maybe hii time ananisukuma yote ile siku atakuja maybe kuzeeka kabisa juu hajazeeka. Yeye huenda Githurai 45 ananunua shopping yake na anakuja anapika. Maybe tu God atanipea tu yeye nitakuja kukaa naye. Mimi sina shida. Alinileta duniani lazima ni appreciate ya. Hauna shida na yeye? Hapana. Uko na wewe sasa wachana na yale anakufanyia. Uko na mapenzi ya mtoto kwa mzazi yani sijai hata kuna time yeye ugonjeka. Akigonjeka mimi upigia sister simu mkubwa na mwambia mama sikipoa. Sister ananiambia mchukue kuja na yeye. Tunaenda hadi Kawangware anapelekwa hospital private, analipiwa everything na ninarudi na yeye. At the time kurudi na yeye kabisa na kurudi na yeye si lazima akule ndio meze zile dawa. Mimi natumianga huyu mtoto nasikizana na yeye wa sistangu. Tunampea chakula ndio asiseme nimemkula juu sema hata poison naweza mpea. So tunampea food akishiba the time amepona. Ndio hiyo matusi. Na nitalipa bill yenye mmefanyia kazi. So ile unajipendekeza kwake imekuwa wasi. Yani wewe unampenda sana. Juka si singekuwa hai. Hata yeye angetaka kunitupa angenirusha tu kwa choo. Nako 80 years. Nako 80 years mama. Lakini hakuna kitu wajuangi. Umesema ungetaka kuhama na kazi ambayo ya kibiashara umeniambia ulikuwa umeweka soko. Nilikuwa nimeweka soko lakini pia hiyo customer unapata wenye wanakam anapita hapo akiwatusi. So hata hiyo soko unaona ikakuwa hard. So pahali unaweza hamia ni pahali unaweza anza kazi ya kuuza. Nianze biashara. Hata kuna mama amekuwa akinisaidia pia aliniambia naweza nipea kiwanja nianze kao shuko nijisaidie. Na hiyo ni kazi unaweza? Hiyo ni kazi ninaweza. Watoto wako sasa wako how old? Niko na first born ako na 22, second born ako na 20, anaenda 21 November 15. Juu ameachana na mwaka. Ka last born kako na 7 years. Kwa hivyo kitu nasikia ukisema ni mtu ambaye anapitia domestic violence atafute usaidizi kwa watu kama rescue center ama wako counseling. Wanasaidia counseling na ni free. Wamekuwa wakini counsel sana. Nimeogopa, nimesikia hiyo maneno ya laana wewe. Iko. Hiyo laana iko but ndio mzee mlaani si yeye ni alitaka laana kwa banake. Juu angemwangalia si ni bwana yake. Lakini mimi sikukuja kuangalia baba juu ati nimuumishe roho na sikukuja kuangalia baba juu ya mali yake. Hiyo staki. Hiyo nataka yenye ya kutoka kwa Mungu mbinguni. Yenye atanibariki nayo juu hata dadi yeye ni kubarikiwa alibarikiwa hakutoka kwa mamake na kitu. La hiyo hatuwezi pigania na wao. Kama ndio wananipiganga juu ya hiyo mali, wafikiwe na vizuri sana wasikie na masikio yao. Hakuna kitu tunaweza pigania kitu inaitwa mali. Juu first nikikumbuka Kevin na Korangata, hiyo kitu inanipelekanga, inanionyesha pale mali. Lazima Mungu anisaidie nipate yangu. Na that's why nashughulikia watoto wangu wasome at least wasikuje kutamani mali ya baba yangu. Kama hiyo ndio inakuanga vita, wakae wakijua hatuwezi pigana juu ya hiyo mali. Wakisikia watauza, wasikie watakaa, mimi sina shida. Sawa. Hii kamera yako tolea ujumbe your mom. My mom nampenda sana, napenda yote umenifanyia mimi sijaiweka kwa roho yangu, that's why nimeiachilia kwa kila mtu ajione. Cause najua kuna mtu mwenye anapitia kubwa kuliko yangu. Kuna wenye chapo hadi wanakatakatwa. Lakini mimi sijafika hiyo. Mom, mimi nimeforgive. Na hata sikubebi na stai kubeba. Na ile siku utanihitaji pia nitakushughulikia, lakini for now nataka kwenda kupumzika mahali nitakuwa na akili yangu. It's okay. Ila kuangalia hard cause. Amelitipitishia mengi lakini sijaimbeba.
lakini nakuanga uchungu kwa roho yangu sana. Na una misingi hiyo mapenzi ya mzazi? Na sijaipata, sijui kwa nini. Kifika hapo kwake nasikianga uchungu kwa roho yangu. Juu hiyo hata naweza tamani aseme nini nilimfanyia. Mimi hata sidhani kuna mtu aliyashaipitia yenye nimepitia. Hata kuna time nilisemanga kali kuulizwa kuzaliwa na ningeambia God yeye nisizaliwe hiyo boma. Sasa naomba upeane namba yako ya simu ndio mtu angetaka kuwasiliana na wewe. Pia because ele umepitia unaweza pea mtu mwingine hope ama maneno ambayo yanaweza msaidia kumpea motisha. Pengine anapitia kama haya ama kitu kama hiyo. Namba yako ya simu? Namba yangu ya simu ni 0723 777 537. 0723 777 537. Na jina inasoma? Inasoma Veronica Muthoni Njoroge. Asante sana kwa kushare na sisi yale unapitia sasa. Na tuna hope kwamba mambo maybe itabadilika. Itabadilika kwa imani. Na maybe kuna counselor, maybe mamako anahitaji counselor. Na anahitaji counselor hiyo sasa niseme hapana cause yeye huweka chavis kwa mdomo. Yani? Yeye huweka chavis. Chavis ni drugs. So wanakuanga steam kila wakati. So kwenda kuongeleshewa ila kuanga hard I think kwake. Lakini maybe Mungu anaweza pitia njia zingine ambadilisha. Maybe. Juu pia mimi siwezi tamani apitie shida. That's why nimestay pale, nimevumilia. Juu hii maneno waliniambianga ya nyuma. Babangu anamfuatanga akiwalia. Tuko family. Hiyo ndio story ya Veronica kutoka hapa Kahawa West. Tumesikia yale yote yanapitia. Kuchukiwa na ndugu zake na mzazi wake, mamake mzazi. Lakini yeye anasema hajawabeba. Amewasamehea na anapenda mamake. Ni vile ana miss mapenzi ya mzazi. Natumai kwamba unaweza kuwasiliana naye, ukampa maneno ya kumpea hope. Na pia umesikia angetaka kuhama hapa kwao ndio aweze kuishi pahali akiwa na amani. Aondokee wale wanao mharibu roho ama wanamchoma roho kwa maneno na matusi. Jina langu ni Kingori Wangeshi. Hii imekuwa ni my story hapa kwa Tuko. Hadi wakati mwingine tuone vile tunaweza badilishia Veronica maisha. Anapenda mamake lakini mamake alama ya dukuduku. Kwa heri. Ndio ilikuwa umeweka soko hapa sasa? Hapo hivi ndipo nilikuwa nimeweka soko. Ndipo hiyo kisanga ilifanyika. Customers wakikuja ndio hiyo matusi. Sasa huwezi fanya job hapa. Na utatuingisha hiyo home tuone. Sasa niko na kachumkangu pale mimi upita. Mimi upitia hapo in case the time kumekuwa kubad. Kumefungwa? Ukipitia hapo unaingia kwa bedroom yangu. After hapo unaingia hadi nini? Sasa unaingia kwa mlango ingine yangu sasa ndio kama ka emergency exit kako. Sasa huko ndiko home. Hapa ndio home. Niko home. But kuzaliwa nilizaliwa ile side nyingine. Okay. Hapa ndiko kachumkangu kwa vijana wa mine. Hapa ndio home. Hapa ndio kwako sasa.